nimkaribishe jirani wetu ambaye ni James Orengo, gavana wa Siaya. Asante sana kama Kakamega oye! Kakamega oye! Mimi nina machache sana. Na nasema hivi, mnajua kwamba kura ya baba ilibiwa. Kakamega wangapi wanajua kwamba kura ya baba ziliibiwa? Ni mkono juu. Sasa mimi nasema hivi, tarehe bado tuna siku 17. We have 11 days. Tunaenda ama tuendi? Tunaenda ama tuendi? Mimi naomba kwamba ikifika wakati ambapo baba tangaza twende state house, tunaenda ama tuendi? Tunaenda ama tuendi? Kule Siaya, mimi toka Siaya. Na Siaya tunasema baba akipiga filimbi tutaenda vile baba atasema. Na nimekuja hapa na watu wengi sana kutoka Siaya. Sasa naomba mpatie baba mkono na sisi sote tuitike mwaliko ya baba ya kwamba tuokoe Kenya. Nataka niseme hivi, munanisikia? Munanisikia? Revolutions, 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 rebellions, they don't come easy. They don't come easy. Lakini if you are united, tutafika mahali ambapo baba nataka tufike. Kwa hivyo msiogope Ruto. Ruto mnaogopa ama mnaweza kumweka chini? Mnaogopa Ruto? Mnaogopa Ruto? Ruto hawezi mwendo ya baba. Asanteni sana Kakamega. Tutarudi, tutakuwa na nyinyi pamoja mpaka tufike Jordan. Asanteni sana. Haya haya.